Sasa nikana kwamba ili uyaone matokeo yako ya mkopo, unaingia Google, unaandika Heslb columns, alafu utafungua ile linki ya kwanza kabisa. Cha kufanya uta login kama applicant ambaye umejisajili, alafu utatia ile index namba yako uliyotumia ya mtihani. Ukishatia hapo utaingia. Ukishaingia moja kwa moja utaenda sita, alafu utaenda allocation, utachagua mwaka sasa 2024-2025, uta search. Search itarodi, kama umepata itakuwekea kwako notification kwamba umepata. Wapo itakuonyesha kama umepata mkopo. Kwa mchakato ndio huo, unakuja sipa, unakuja hapa allocation. Baada ya hapo utaona wako ambao umepangiwa. Sasa baadaye nitakuja kutoa elimu kuhusiana na asilimia inakuwaje, lakini pia kama utapata changamoto unaweza tukawasiliana kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukaingia na kuona matokeo yako. Asante sana. Subscribe, like, comment katika channel yetu.